nichukue nione yeye. Anatoka mwanzo na kete na mwanawe. Anatoka rais. Na wapi hapo kati wapi tunapita huko? Wala katoi hapa sogeza hata kaje kule banane hapo. Mwana, mwana kwa kwa hivyo. Asa. Kwa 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 Jamani si yuko. Huyu yuko. Huyu akiomba fungu. Mbona swali kwa moja kwepo? Baba mmoja au mmoja? Baba mmoja au mmoja? Kiondoka. Baba tuzungumze hapa. Sasa